Good morning, good evening. This is Aban Ndonyo, isn't it? Yeah, Ndonyo. Ndonyo market. Dagoretti Ndonyo. This is how the market looks like. Buletio Senge. Yon Durome Panza. Mumevunja Mguko Anin. Na yo kondo pia. The market is scantish. We need to change up. 16. Yo kondoro. Wewe. Fiti utakula kiboko wewe. Tendi. Yo kondoro. Kondoro. Yeah. Ngapi? Yo kondo, umetoa kwambie tu bei, si ndio? Yo kondo ni pesa ngapi? Hii. Yo meregesh. 35. Ndio pesa. Omlet. Leo ni mkubwa kama wewe. Hapo tu, waje. Achilia mguu. Ukiangalia kama kilo ngapi huyu akichinjwa? Huyu anapiga. Nidanganya. Eh? Akichinjwa. Uongo hizo 23. Hawezi. Hata akikosa 20 mbao. Sure. Mbao najua sana. Na hii mbuzi kichinjwa. Hii. I'm going to go to the house. Yana nichukua mingi nika confuse huyo mzee. Sasa kwa confuse nataka ni specify. Kuna hii na hii sasa. Hiyo acha. Huyu. Leta sura kabisa. Ngoja hapo. Ni sura ya kazi. Ni sura ya kazi. Sasa huyu. Sawa. Acha. Mare na menda nikaa ningia kichinjia. Hai.